Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki, huyu ni mmoja katika ulamai wakubwa wa zama hizi, asema samahatul allama Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki, Ibn Taymiyyah shaytanun kabirun, Ibn Taymiyyah ni shaytani mkubwa sana. La yaarifuhu, hamfahamu huyu Ibn Taymiyyah, illa man qaraa jami'a kutubihi, isipokuwa mtu ambaye kwamba aliyesoma vitabu vyake vyote. Ni muda sasa umepita tangu tulivo mradi huyu Shiagolo Shafii. Sisi tulisema lan nasukuta, hatutanyamaza. Miaka ya nyuma, miaka mitatu miwili iliyopita, watu wa sunna walikaa kimya, walimkalia kimya huyu Shia. Si kwa maana ilikuwa hawezi kumjibu, na majibu yalikuwepo. Lakini Waswahili wasema ngoma ya watoto haikeshi, na wala mtoto halali na pesa. Watu wa sunna walipoanza kumradi huyu Shiagolo, basi sakata sukutan, amenyamaza kulikweli, na mpaka anatia huruma. Maana sasa ukimsikiliza unaona kabisa hoja kwake zimemalizika, hana cha kuambia Waislamu. Waswahili wanasema njia ya mwongo ni fupi sana, yani mwongo siku zote, mtu akiwa mwongo huyo hana njia ndefu, njia yake ni fupi mno. Kamtukana sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamtuhumu kwa mambo mengi, kamsingizia kwa vitu ambavyo yeye, yani huyu Shia alikuwa ni hajamuelewa nini amekusudia Sheikhul Islam. Sasa baada ya kuona kuwa jitihada zake anazozifanya haziambui kitu, yani hazileti tija yoyote ile, ameamua kwanza kukaa kimya. Lakini hivi karibuni ametoa kijiklipu akiwa ananukuu maneno ya Shia mmoja kama yeye. Shia huyo anaitwa Hassan ibn Farhan al-Maliki, ambaye asili ya mtu huyu inasemekana ilikuwa ni Msaudi, wengine wanasema ilikuwa ni Yemen. Huyu bwana ameandika vitabu vingi sana. Katika moja ya vitabu alivyoviandika, aliandika kitabu Inqadhu Tarikh au Inqadhun Litarikh. Ndani ya kitabu hicho, yani nimekitaja ili Waislamu mrejee, si kitabu kikubwa, ni risala ndogo, yani kitabu cha kawaida sana. Ndani ya kitabu hicho anawatuhumu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba si waadilifu. Lakini pili, ana mtuhumu sahaba Muawiya katika, amekuja na kuna hadithi la uongo, eti Mtume alisema kwamba Firauni wa ummahuni Muawiya. Halafu pia anaeleza, anasema Muawiya hakuwa sahaba, hakuwa sahaba. Isitoshe akaja kusema kwamba hakuna mtu anaitwa Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba, ukisoma katika vitabu vya tarikh, ndiye mtu ambaye ameasisi Ushia, ndiye aliyekuja na itikadi za Ushia. Huyo jamaa anasema, huyo Farhan al-Malik anasema huyo mtu alikuwa hayupo. Lakini si hayo tu, bali akaja kumsema vibaya Ibn Arabi mwenye kitabu al-Qawasim, ambacho ni kitabu kinachowaraddi marafidha. Lakini pia akaja kumraddi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kukiraddi kitabu chake Minhajus Sunna, ambacho pia ni kitabu kinachowabeza mashia na kujibu zile shubha zao. Kwa hiyo Farhan al-Malik ni mshia kama alivyokuwa huyo Shiagolo. Kwa hiyo maneno anayoyanukuu hapa ni ya mshia kama yeye tu, kama ilivyokuwa kuna lishia fulani pia linaitwa Hassan Sagaf. Lishia nalo asili yake linaonekana ni sufi, lakini ni lishia, kwa sababu hata ukisoma vitabu vyake na nukuu zake utagundua kwamba huyo ni shia. Pia wenyewe hawakubali kuitwa mashia. Kuna halaka zilizopita tulionyesha kwamba
huyu Shia wa Tanzania, huyu Shia Golo hataki kuitwa Shia. Kwa nini hataki kuitwa Shia? Kwa sababu anajua ushia ni ufedhuli, ushia ni umajusi, ushia ni uyahudi, ushia ni unaswara. Sasa ameamua kuja kunukuu sasa maneno ya huyu Shia mwenzake. Huyu Shia anasema kwamba Sheikhul Islam ni shaitani, ni shetani. Haya ni maneno tu, tunasema ni maneno ya ujumla, lakini uhalisia ulivyo, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hata Ibn Hajar al-Asqalani wakati anamweleza Sheikhul Islam anasema Sheikhul Islam amestahiki kuitwa Sheikhul Islam, na hawezi akazi akawa hajui fadhila za Sheikhul Islam isipokuwa mtu mjinga. Haya ni maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani. Hata Imam Suyuti rahmatullahi alayhi ameeleza ubora wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na ukitaka kumjua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, pia angalia wanafunzi wake. Mfano al-Imam Dhahabi, nani asemjua al-Imam Dhahabi? Mwenye kitabu Siyaru A'lami Nubala, mwenye kitabu Tarikhul Islam, nani asiyemjua alimamu Ibn Kathir, ambaye mwenye kitabu Al-Bidayatu wan-Nihaya, mwenye kitabu pia Tafsirul Azim, nani asiyemjua Ibn Al-Qayyim? Hawa wote ni wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo ukiwatazama wanafunzi wa Sheikhul Islam ndio unapata taswira kwamba Sheikhul Islam ni nani. Hakuwa shetani. Kwa hiyo huyu Shia aliponukuu maneno ya Shia mwenzake kwamba Sheikhul Islam ni shetani, hayo maneno tunasema, lakini uhalisia hauko hivyo. Na sisi kama tulivyosema kwamba hatutawanyamazia watu hawa. Na nilikuwa nilimeanzisha zile halaka za kueleza ushia, inshallah tutarudi kuendeleza zile halaka zetu, watu waelewe hatari ya ushia, hatari ya ushia. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuja mtu mmoja kumuuliza madhehebu yake kwamba wewe ni mapito gani, mapito yako ni yapi? Sheikhul Islam akaandika kasida ambayo inaitwa Qasidatul Lamiyah. Ndani ya kasida hiyo akamjibu yule muulizaji, Sheikhul Islam akamwambia, ya saili amma dhahabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yasalu. Amwambia, ewe unaniuliza kuhusu madhehebu yangu na itikadi yangu, basi tambua ya kuwa yule ambaye ameruzukiwa mwongozo, ruziqal huda, ameruzukiwa mwongozo, malil hidayati yasalu, yule ambaye anayeuliza mwongozo. Kisha akamwambia, hubbu sahaba, kuwapenda masahaba li madhhabu, ndiyo njia yangu, wa mawaddati alqurba, na kuwapenda watu wa nyumba ya mtume, biha atawassalu, kwa mapenzi hayo ninajisogeza kwa Allah. Kisha akasema, walikullihim qadrun wa fadlun sati'un, na masahaba wote wako na fadhila, lakini masiddiqu minhum afdalu, lakini Abu Bakari ndio bora zaidi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hakuwahi kuwatukana Ahlul Baiti kama Mashia wanavyosema kwamba Sheikhul Islam anawatukana Ahlul Baiti, si kweli. Lakini kama nilivyosema kwamba huyu Shia Golo amekwenda kunukuu maneno ya Mshia mwenzake Hasan Farhan al-Maliki, anasema kwamba Sheikhul Islam ni shetani, hali ya kuwa huyu Farhani mwenyewe kwenye kitabu chake hicho kinachoitwa Inqadhu litarikhi anasema Muawiya sio sahaba, Muawiya ndio Firauni wa umma huu. Je, haya maneno ni kweli? Kama Muawiya ndio Firauni wa umma huu, kwa nini mtume akubali Muawiya awe mwandishi wake wa wahi? Kwa nini mtume sallallahu alaihi wasallam aseme, ya Rabbi mjalie Muawiya ni mtu aliyeongozwa atakayewaongoza watu? Kwa hiyo utagundua kwamba hawa watu
si watu wa kweli, ni watu wa uongo. Soma katika Sahihu al-Bukhari, katika Kitabu al-Maghazi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwa Ummu Hiram. Mtume akalala, alipolala akashtuka. Baada ya kushtuka akawa anacheka. Ummu Hiram akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mbona wacheka? Mtume akasema, nimeonyeshwa kuna jeshi katika umma wangu litapigana baharini kana kwamba ni wafalme wakiwa katika viti vyao, na jeshi hilo wanawachuoni wote wa tarehe wanasema ilikuwa ni jeshi la Muawiya. Jeshi hilo liliongozwa na Muawiya. Mpaka yule Ummu Hiram amwambia Mtume, ya Rasulullah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala anijalie niwe katika wao. Mtume akamwambia, anti minhum, wewe utakuwa ni katika watu hao. Jeshi hilo liliongozwa na Muawiya. Vipi Muawiya awe ni Firauni wa umma huu? Kwa hiyo hawa watu lazima tuishi nao kwa makini. Sisi hatutawanyamazia, wakizungumza tutazungumza. Maadamu watu wa batil hawatonyamaza, basi watu wa haki nao hawapaswi kunyamaza.